Ni kawaida, unajua sanaa, sanaa, kazi ya sanaa tunategemea walaji ndio wenye mapokeo na wenye kutoa feedback, mrejesho. Kwa hiyo hata ukiangalia katika sheria za baraza, sheria baraza ya mwaka 1984 ambazo zimefanyiwa marekebisho mwaka 2019, lakini pia na kanuni zake za mwaka 2018 juu ya usimamizi wa maadili, kikubwa kuna vigezo vya kuzingatia unapotoa kazi ya sanaa, ambapo la msingi kwamba uhakikishe kazi yako ya sanaa haihuzunishi au hairithi kadhia au ukakasi baina au kwa kikundi fulani cha hadhira ambao umelenga kupeleka kazi yako. Sasa ukiona umetoa kazi halafu kuna malalamiko kutoka kwa mbalimbali, basi kwa mujibu wa kanuni za baraza la sanaa la taifa, kwa mujibu wa sheria zetu, tayari hiyo kazi ina kasoro. Na bahati nzuri kwa tukio kama hili, nadhani wahusika walitoa taarifa, bwana, hicho kipande ambacho kinamikiwa na jamii basi kifanyiwe marekebisho ili burudani iweze kuendelea. Kwa hiyo ukiangalia hata statement iliyotolewa na TCRA ni kwamba wataruhusiwa kazi hiyo itaruhusiwa kuendelea kuruka baada ya wao kufanya hayo marekebisho.